Hon Osoro, congrats. Asante sana. Your Excellency, Deputy President of the Republic of Kenya, Right Honorable Raila Amolo Odinga, Your Excellency, the Governor wa Kisii, Your Excellency, the Deputy Governor, na viongozi wote wenzangu. First and foremost, wacha niseme kwa familia ya Mheshimiwa Maangi, na ndugu zako, na wajukuu, na kila mtu, poleni sana kwa kumpoteza mzee baba yenu kwa miaka 100. Like I told you last time, Your Excellency Deputy Governor, you need to thank God that you've been able to live with your father, to see your father clock a century. 100 years is not a joke. I keep saying this in every funeral. I was not lucky to see my father before I even clocked the age of 10. So this is a miracle. Na nikiangalia hivi, I join you in celebration of the life of your father for this great milestone. I've also gone through the history of your father. Baba yako alikuwa nauza umbwa. He was a dog seller. Na akahustle namna hiyo. Baadaye akakusomesha, ukatoka na wenzako wote. Sasa hivi wewe ni Deputy Governor of Kisii County. Now, sasa kwa sababu tumepewa dakika tu moja tuzungumze, ni vizuri hata mimi nipeane neno moja hapa kwa sababu leo I am lucky to stand before His Excellency the Deputy President and Right Honorable Raila Amolo Odinga. Now that nimekuwa lucky kusimama katika mbele yenu, mimi mniruhusu niseme hii na mimi nitazungumza tu namna hiyo. Niseme mimi ninasema namna hii na nitaanzia Right Honorable. It is actually not in my place to advise the Right Honorable Prime Minister. It is not in my place. But as a politician, hata mimi ninaangalia. Your Excellency, Deputy President, nimekuangalia safari yako, umesimama na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kutoka 2002, mpaka wakati huu. Umesimama na yeye 2013 na umesimama na yeye 2017. Leo ni vizuri nizungumze hii, niseme namna hii. Wakati huu umerukwa, sasa baba ndiye anatembea kule. Na mimi nimesema namna hii. Naambia His Excellency Right Honorable Prime Minister, ile mchezo imechezwa na Deputy President, itachezwa na wewe baada ya bibi yake. Usikuchukua vizuri. Ile mchezo imechezwa kule. Wewe tutatumika tupitishe BBI na aitusaidie hapa Nyanza. We will be used tupitishe BBI udambiwe. Ni vizuri uamue saa hii ushikane na William Ruto ufanye kazi pamoja. Ya tatu. Sisi kama jamii ya Mkisii, juzi mliona President Uhuru Kenyatta akikutana na Wakikuyu kule Central. Akaketi na wao, akawaambia wapitishe BBI kwa sababu wamepata 40 constituencies. What are you going to tell us to pass BBI for Upper Kisii County? What are you going to tell us? Constituency ya Bobasi ni kubwa sana. It needs to be divided. Na mimi naambia viongozi wenzangu wakiongozwa na Mheshimiwa Janet Ogera, wakati mnatafuta vijana wakuje Matanga, ambia pia Right Honorable Mbao umeketi na yeye, constituency yako ni kubwa sana, inahitaji kugawanywa mara mbili. Sio kutuambia tu pipi mnatialala, tuambie ile kitu itasaidia watu wa Kisii hapa. Ya pili, constituency ya South Mogirango ni kubwa sana. It needs to be divided. It is actually shocking ya kwamba tunaambiwa ya kwamba pesa itakuja 35% kwa counties. Lakini hatujaona hata matunda ya 15% hata hapa mwendelee. Hatutaona hata hiyo matunda. So we cannot just use that one line. We want a share of our bargain. Hapa Gucha pia, Gucha is very big. It is not practical that Tarakanithi County has got 3 constituencies and Kisii County has got 9 constituencies. It is not practical. It is not. Na ndio maana sisi kama jamii wa Kisii, we demand more constituencies and we demand a sub-county. Alafu tunasema William Samoei Ruto for 2022 president. Hapa mbele, kufa kupona.
binafsi ningependa kuanza kusema kuwa nimeleta rambirambi zangu ambazo ni rambirambi kutoka wananchi kutoka eneo wakilishi la kijiji chache kusini. Mimi pia binafsi familia yangu mheshimiwa deputy governor nimeleta rambirambi kutoka kwa familia yangu ambaye mama Beatrice na mama na Kiza waliniambia nikupe pole, wamezeeka hawaongei sana. Nina shukrani sana kwa sababu leo nimekuwa na nafasi kusimama hapa kuzungumza mbele ya viongozi. Mheshimiwa Dr. William Ruto, Deputy President, Mheshimiwa Raila Molo Dinga, Prime Minister, Governor wetu James Ngwae, na viongozi wote ambao wamekuja hapa. Mimi nina bahati kwa sababu hawa viongozi wote nimefanya kazi na wao. Na ningependa kurudi mahali tulikuwa na Mheshimiwa Mangi. Mheshimiwa Mangi alisema hivi. Baba yake ni mtu alikuwa anapenda amani. Baba yake ni mtu ambaye alikuwa hata kanisa habagui. Na ingekuwa vizuri kama siku ya leo ingekuwa siku ambaye kiongozi Mheshimiwa William Ruto na mzee Raila wangekumbatana wasalimiane ili tupunguze lile joto liko hapa nchi yetu. Our country is not well. Our country is driving at a speed of 160 kilometers per hour. Our country has outstanding issues which must be corrected for us to move forward. Our community, as my brother Osoro has said, has certain outstanding issues which must be corrected. Yes. Yes. We have no objection with that. But what I want to raise here is very simple. How did we get to where we are? We got to where we are from 1963. President Kenyatta finished what he was doing. He handed over to Mzee Moi. Mzee Moi handed over to Kibaki. Kibaki handed over to Uhuru. Now, of course, my friend and my leader William Ruto wants to be president. And by the way, I have every respect for his decision. The gentleman is smart, he's intelligent, he speaks well. He speaks well. He articulates his position very clearly. And he is, in fact, as we speak, somebody who would run for the presidency of this country. Then I find myself having a man called Raila Amolo Odinga, a man who I worked with in 2008. I was at Pentagon House when there were people in the room who were telling Raila, let us make sure we pick guns and go and kill the people who stole our votes. Raila said, it is not my responsibility because I don't have the instruments of power. I will leave it to be another day. DP, you were there. Mzee Raila was there. Charity was there. Najib brother was there. After that, it is true that DP, you supported Raila twice and you supported Uhuru. But the truth is, Raila's elections were not free and fair. So when Raila may be a devil, when Raila is actually somebody who many people may not like, what we are saying is this. Surely there has to be fairness, there has to be justice, and there has to be equity. DP, you get where I'm coming from. I would really love you two to work together. But you're making it impossible for me. I like you, I like that guy. I want to come to Eldoret and walk inside that town and people like me, they shake me. Now they think I hate you. So when I walk in Eldoret, they look at me funny. I don't want
to say how Raila is a terrible politician. I love going to Kisumu. I don't want to go to Kisumu and people look at me as if I'm the one who hates Raila. The Kisi community is neighbors to your people, and the Kisi community is neighbors to the Luo community. What we would like to ask you as leaders, the noise that we've been making, our supporters are okay. They should criticize. But the way somebody said here, let us not insult each other in public. Your Excellency, that is my request to you. And I will ask you finally, the work that you're doing in Kisi, when you are organizing, I know Osoro is here, I know Magara is there. Call us, we will come. Amen. We have no issue with you. Mzee Raila, we respect him, we have worked with him. Whatever the eventuality, we hope that at the end of this exercise, we would have achieved the best, and at the end of it, the Kenyans will decide. Thank you. Thank you very much, Richard. Tutulie. Tuko na mheshimiwa kutoka Madira. Amekuja kutupa pole. Regarding